Nasikia nimetembea huko na mtu anaitwa watch dog doggy sniff dog simunif dog simunif dog sniff dog, ni mtu mmoja kama Michael Jackson. Nasikia alikan aliandika aliweka hiyo akapata comment more than 1 million akatoa. Wewe sniff dog, iba nyimbo zako za kimataifa, wachana na nganga wakaba wanasemaga ukaa manya second Peter. Nasikia nimetembea huko na mtu anaitwa watch dog doggy sniff. Niweka hiyo akapata comment more than 1 million akatoa. Wewe sniff dog, iba nyimbo zako za kimataifa.